kecunduk sama kasih kan. Ini, ya, kejadian itu dia kan. Masih kira aku. What is happening here? How often should your man cook for you? Lunch, breakfast, dinner? Mshinda aje? Ay, unakaa umechoka ni nini? Imefika ile wakati tuombe. Thank you, God. Yes, thank you so much. Yeah. Side. We are in the right side. Sasa ntaanzia. Kumeenda aje? Pendi kichwa juu ya macho, si kitu ingine. Hi guys, my good name is NJOROGE and I'm back home from Marindi. Oh yes, I'm home. Thank you to all our time subscribers. You guys have been amazing. Thank you so much for the support. Tumeenda Marindi, tumerudi. Ninyi pia mko pamoja nami. Asanteni sana. Thank you so much. Thank you so much. If you're new here, please consider to subscribe this channel and we'll make you happy. So today, another day, another interesting video. What I'm about to do is make my princess feel good. Do you hear that? She's at work, and so you know me, it okay, my family, I feel it's good. We prepare dinner for us. Lucky. Jaden leo ako home na enjoy na misho yake na nini nikasema ya sisi tujibambe. So this video I'm going to prepare dinner for us and ya pia na ya kitokea job kuja irax, I feel vizuri anipikuwa na mbio wake. I know she loves me cooking, so I'm going to prepare samaki for tonight. Cha kitungu yangu warm hapo kidogo as I continue to prepare. Yeah, I think that one is okay. Let me prepare my tungu here. And you read the two story. How often should a man cook? Kikuyu men, oh lolo, how often? Kwanza kipata wana unwa moranga. Maika kitungu kameza kutana. Afida ni, nala kujiambia na goja itan. Nasiki imeza kuungua. I think that one is better. Kuweka nyanya zangu na kitungu.
Hey Bobo, wewe ulikomplain sana Beth hakuenda Malindi. Sasa, kikuuliza hii swali, how often should I cook for her? Najua utasema kila siku. But at least, niko na mtu ajiita busy lifestyle. Tukaa hiyo kama siko sahihi. Wewe at least unisupport. How often should I cook for her? Najua wewe utasema once a man. So naona pochopocho yangu iko tayari hapa. Ikiwa tayari hivyo, niwalete. We are two. So, if you can never have a makan no idea, we can unleash a just choice. So the best you can do is to go to the kitchen. And then you can eat in dinner. What I'm going to do, tabidi niifunike ndio hey, you're good. So tukuja sasa hivi kidogo. Hapo sasa nimtengenezeka sukuma ya tisa kikula kasamaki akona mali pengine na guzisha ndio iweze kuteremka. So what next? Sijui hapa kama kuko kwema. Acha tupendue hii. Mpaka kunichoma. Kipendua hivyo. Yeso ili ingine pia ikikuwa soft kidogo. Sato uja tuwekele nyanya zetu hapo juu. Then tuwekele dania. At least iweze kuwa ready. If you're there, you're watching, please like the video, please subscribe. And to men, give me this answer. How often should a man cook for his wife? To ladies, how often do you want your man to help you cook? Beans. Is that good?
itabidi kwanza nizifunike zivaive ndio ziweze kufinika. Meanwhile, tutaangalia what is happening here. So, what is happening? Niati mambo yetu iko sawa. Nianza kuchafua. Sasa tuweke dania zetu hapa. Some few minutes hiyo jiko iko imeisha hivyo. Yeah, I know she's almost coming now. She is almost getting here. Tumkaribishe, tumpe time apumzike, tuambie anataka kutupea story ama anataka aketu hapo. I watch nikiwa Malindi juice kwa na yeye Malindi. Then to serve akule. Apumzike. Remember to subscribe, like this video and comment with the answer. How often should your man cook for you? Lunch, breakfast, dinner. How often as a man should you cook? You should cook. How often do you think you should cook? And how often do you cook? So, tufike kwanza hapo. Tupata hiyo jibu. Sasa tunapandei kama nishia huwa huwa. Sasa tuweke kachumvi hapa. Pandei nayo kwa aje. Nice. Think it goes out. Nice one, here to izimie. Ikae hapo kando. Sasa, tuwekele maji yetu ya ugali. Tukigoja hasa ziive pamoja. By the time ugali inaiva, sukuma itakuwa imeiva, so itakuwa tu kuwa mkidogo tu. And we serve it as hot as it would be. I think amefika. Acha tumfungulie. Tufungulie akastana kaingie. There she is. Hata ujui ni nini iko huko. Mambo? Nishinda aje? Ayo nakaa umechoka ni nini? Si kazi. Si usimae, nukaruke katika nyumbani.
Karibu. Na mimi leo niko ile kwa hii sekta. Na poa, niko kwa makunuka. Zote. Vile right one. Nanukia. Kuna mazuri. Kwanza tengeneza kidogo. Kushughulikia hapa. Weka bangi. Siko karibu. Ah, obvious. Sijali kukumepikwa. Uone ma. Maandalizi. Na vio. Me unajichocha. Lazima nikutayarishe. Nenda Malindi peke yako. Lazima nikuhonge, utulie. Utabidi mwonge wengi. Mkuwe na besta yako, anita. Wede besta yako wa YouTube anita nani? Facebook. Uyo ni nakutetea sana. Sana. So? Najua kuna zaharibika. Mwa nikuhonge. Umetoka kutoka job. Nikuje nikuprepare kwa kitu. Asante, that was thoughtful. Unajua nimechoka. Unajua ama umechoka? Wewe umejua nimechoka. Asi unajua tu wewe unakuja hapa umechoka. Na mimi leo sijachoka. Sijakuwa na kazi mingi leo. Hata ukuja mapema. Ah, kama ya bank. Ah, ya sasa. Ati sasa wewe unataka aje? Kukaa kutulia kama baby girl. Tu akipewa chance ya kuninia na sumbua. Si mtu anatumia that chance wewe. Ni ukuje ukae hapa unikupe story ama unipe story nikipika ama yeah, bebe nilizimia hii kitu nikuja kufungulia. Nifungulie niashie hii. Hii ya maji. Hey, hiyo gari ingekuwa imeiva. Acha nikusaidie basi kushoot. Naona unateseka. Sasa. Najua nilikuwa naweka kaninia hapa, kananifuatafuata. So, bedhe kutu nisaidie. Ni kunini. Sawa. Hey, ya. Hizi ziko ready. So, nilikuwa nimeuliza watu wangu hapa, hawa watu yetu. Iko ready, tutazimia hapa. Nilikuwa nimeuliza, how often should a man cook? Every day. Nisema, hata kuji nimeuliza swali, ishaanza kujibu. Sikiza swali, how often should a man cook? In a week. Aya, breakfast mara ngapi? Lunch mara ngapi? Lunch mara ngapi? Na dinner mara ngapi? Breakfast. Unajua hizi siku ni the woman was made to help. Unaweza kuleta mambo ya Biblia hapa. Yes. We are helpers. Mm-hmm. So, I think hizi vitu zote mnagawanya. Me for example, ni sawa wewe umepika breakfast, mimi napika lunch, mwingine zapa hivyo. Si kuachilia mtu anapika peke yake. Huko si Swahili. Zashida, the Africana, the Africanism iliingia sana wa Kikuyu, wazee wa Kikuyu. Huko Malindi na Mombasa, huko pwani, wanafanya hizo vitu. By the way. Najiambia wanafanya pwani hizo vitu. Wanafaa ama wanafanyanga? Sijui kama wanafanya. Wazee wa Muranga wanafanya, mimi sema ni mimi. Wewe si wa Muranga. Mimi si wa Muranga, but kama kuna kwanga wa nini wa strict wa Muranga. Ai wewe, wacha kuleta nini. Ah, si ni ukweli. Hata wanasemanga. Nisitaki kuingilia.
Najua sisi tuko nani, ni people from that place. Awaguka, my mom's origin ni huko. Yeah. Yeah. Wazee wako aje, guka wako aje. Nani guka? Ulisha na guka akipika wewe, tuanzia hapo. Unfortunately, ziku mpata. Aya, maanko inyo metoka huko? Tuko na mmoja, na sasa alichukua nini. Nini? Alipata maisha ikiwa ngumu, so ikabidi tu awak like ladies. Anko pole. So maji yetu imechemuka. It is time to kutengeza ugali hapa na pesa kile tutengeza ugali mingi. Tukotua vile. Sasa umesema anko alipata maisha ikiwa ngumu. Anko alipata shosh. Sijui kama ugumu. Mshu amekuwa mgonjwa for the longest time. Ajikakamue. Kwa hakuna hadi rasbun. Naona venye rasbun wanaji nini hapa. Hey, rasbun anakaa fastbun. Kwa nini nilizima hawa wa Zimarindi? Nini utahibu kukumu? Si, junaona video, sasa staki uharibu jenini. Jumeona, umeona na video? Junaonaona video na hazijaisha bado. Staki kwazi uharibu, nikose kuwashi. Kuna moja kwanza ya mwisho, ajua ita. Gani? Ita kusumbua lo, lakini ya yuna shida. Kwaza mkua na nani? Na? Na fei. Ita asubua tu lakini. Mbini tutaenda maandamano ya kurudia. Tuta recruit. We recruit other people. Jari. Minajua tu. Najua hata tabe. Tabe uko kwangu. I know. Tabe Tamaras? Yeah. Hey. Tabe Tamaras najua ana support baby girl. Watu inya kwa hapa by the way. Watu ya familia yetu, the NJOROGE'S. Please wenda wanyalie. The Tamaras family, they are friends and also subscribe to the channel. Yeah, they are. What? They are doing a very great job there. Yeah, a couple. They are yeah, a couple. It's a couple. A godly couple. They are really doing a good job. Mm-hmm. Great content. Mzee mnafanya kazi kubwa. Kabisa. We give you your flowers. Guy, wacha niwaambie story. Juzi nimeambia huyu mzee wangu mpenzi kipenzi. Anipate town. Kipenzi cha roho. Anipate town. Eh. From 6 alikuja 8 of which si ati nikutaka ni kazi. Alikuja. Ilikuwa event ya. Nikuwa event ya Goodwill. Goodwill. Nikuwa ina kusimamia my Goodwill. Naambianga wewe ni Goodwill. Mhm. Ese Goodwill ni? Goodwill ni? Mtumia mamburi. Mtumia mamburi. Sasa hiyo ni good translate tumetranslate. Me don't know what you are told. Ai, unafikiri nilisikia kitu. Hii nilikuwa kazi. Nilikuwa live streaming, so sijui hiyo alipo. Sisi kwambia ulikuwa nasema nini? So, do you know ningoja from 6? 6 tate. To 8. Almost 15. Ibidi nitoke job. Ni watu, tukafunga job, mi kasema na baki, kuna mtu nagoja. Nika kugoja, nika choka. Building, nikakaa, nikama hata inataka kufungwa. Nika toka kuenda, at least nipanga hivi. Hey. Kena kwa hoteli kukula. Yes, hiyo ndio kubangaiza. Yes. Where else could I be? Kubangaiza hoteli. Na chipo. Hey. Chipo. But me I know my patience are me mtu asiniambie kitu. Miss katai, badala miss hiyo nasema tu ni kweli. Patience yako hii. Ingekuwa ni kitambo. Oh, hata mimi nichukulia simu siku mbili. Nilikuweka. Na ukatoka ukaenda home. That was you. Imagine that was you. Mataimu likuwa hivyo. Maybe nikiwa girlfriend.
Kikiwa bibi ni mbini. Tatuambiana ukweli. Takuwa bibi hanga. Hii business ime grow by this last year. Haiko imekuwa hivyo kubwa tini ni hivyo. The ugali is ready. So guys, imefika ile wakati. At least nimesaidiwa ku serve. That is the hardest thing naweza kufanya. Thank you so much for helping. Welcome. Love you. You too. Sifanya basi hivyo. Tuombe. Thank you God, you're so faithful. Thank you for your greatness in our lives, King of all good. Thank you for blessing us with the food to take this evening, King of all glory. May you bless it as we partake it in Jesus' name. We pray and believe. Amen. Thank you so much. Hey, sasa ni yule wakati. We are in the lake side. We are in the lake side. Sasa nitaanzia wapi? But then tulikuwa nimesema wewe ndio unakula kichwa. Umeenda aje? Nikimaliza angu tutakula. Ndio pendi kichwa. Pendi kichwa juu ya macho, si kitu kingine. You are dead, babe. Au sakuna aje nikuletee. Hmm, tu niambia. How is the food? It's sweet. Mm. Kama ni ile kitu mbaya useme ni mbaya. Hapa napo siye tinaika chumbi. For finding food. Wahi ndo hida angu, nikuwa na mboga na kitu ngini za nyama ama fish. Na ndio hiki mboga kuliko hii nyingine. Sasa na ndio na sahau niko na kitu kingine hapo. Kwani mzuri na mimi. Kwani mzuri na mimi kweli? Mbele ina wasi kujata na mesikia, rami nasikia ni iko njema. Sijui kama nasikia background music, kuna music inaima na hapa nje. From the right side. Na imeingia na aje, ni fish na... Mbele napiga hapa, ni right side. Alafu kitambo sikuwa napenda fish. Kuna tema akajua bezi na pikwa fish. Ya, alikuwa na deep fryer, anakuja tu. Mimi sijui ni nini. Nitapika. Kutoka hapo nikadharau fish. Mimi kuja kukula fish nikuwa mkubwa. Ni rongo na anti fish. Kwa ikomba, nikauma kamfupa kakaidia kakwama hapa. Nita likuwa nalia, gai, mwana ni gini ya mena. Ndi mtoto menichukia jini mpea kitu memunyonga. Nita wakumuwe. Katoka, kutoka hapa, niliogopa fish. Ulikula ukiwa? Nikuwa mkubwa, nikuwa nikuwa mzima. Mimi niko bata si nini yangu niko tumana fish ni stage market kila time kila wiki stage market ama city market ndio waje stage market
Yuko hana anafanya kazi. Hapa hii ni njema yake nani? That one was a good one. Hey. My plate. It was a good one. Thank you so much. So much. Thank you so much. That was so thoughtful. Come on, we're doing your to go to the Joker. Thank you for the sacrifice. Manze kupika zile rahisi. Na kukuza rahisi kupika. Yeah. Kama kufikiria kupiki, chenye utapika. Kale nilifikiria. Hakuna kitu. Wa mama. Kwa sasa ujue kufikiria. Hii ilikuwa kufikiria. Mimi mruhusu niendelee kwa na mkono yangu. Kufikiria. Hii yetu nitakufurahisha. I think most of your cooking, as you keep it a kitu, may always feel it's good and it's sweet. So guys, thank you so much. That was my what? His bribe. I know he's bribing me. That was my bribe.
Bribe. Yeah, I kwenda Malindi bila kipenzi changu hapa. Akaniacha. Yetu ya. Akakataa kwenda kwa maji mingi. Sasa the maji mingi nataka kuona ile ya karai. Mimi nataka kwenda kwa hiyo maji mingi. I hope it's soon. I also hope so. So, thank you so much, guys, for liking, commenting, subscribing. Asanteni sana, by the way, for the support. Kila kitu, kwa hizi video za Malindi, kama mjizipenda. I think tutakuwa tunafanya travel vlogs. Na badala niambi hivyo ni leo? Kama ni jana. God, just, yeah, oui, to agree on a resolution.